Michael alivyochagua na bavyo Mungu alimuongoza, yeye amekuwa na manufaa makubwa kwa jamii, amekuwa na manufaa makubwa kwa taifa, na si taifa tu, kwa Afrika Mashariki, Afrika nzima na mabara yote ya ulimwengu. Maana kazi zake zimesadifu jumuiya ya ulimwengu. Kama unavyofahamu, ulimwengu sasa uko kiganjani. Kwa hivi kazi zake na huduma zake zimegusa kona zote za dunia. Hata mahali ambapo yeye alikuwa amefika, kazi zake zimefika. Tunajivunia na tunamshukuru sana Mungu kwa vipawa na karama za pekee ambazo alimjalia kijana wetu Michael. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivi, kutokana na hayo, lazima tuwe na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na matumaini. Katika akili za kibinadamu, tunaweza kujiuliza mambo mengi sana, na huenda yote yasipate majibu. Lakini kama ambavyo nimetangulia kukueleza, Yesu ni mwaminifu, siku moja atafumbua mafumbo yote. Michael, kama kijana na vijana wengine katika taifa na kanisa mahalia na jamii mahalia, wakati vijana wengine walichagua kufanya kazi zao, maisha yao, wakilijenga taifa, wakifanya huduma za kijamii na huduma zingine ambazo zina manufaa katika sayari hii, zina manufaa katika familia, zina manufaa katika ulimwengu, zina manufaa katika taifa, na manufaa mahali mbalimbali. Michael yeye aliamua kuwekeza katika kumtumikia Mungu katika karama ambazo alimjalia. Kwa nguvu zake, kwa afya njema. Homo nchumwele limbia mwana singi nchowacho lewe taseni kiao na mbeye mo asorongo rausi ime na isiko ya usi kukuna Inka TV. Mwanchumwele li unolitika kwa sense mo ya TV yago oyu numusubati bo mogaka maliko oyu otigete korara asingi ncho yoko tanyara koya na buya usabwate umstuko wa moyo asensemeli ile Swahili wose umanchumuli ili kwa na monaso aso imononi ga asinye tukwea na asenge nchoni ga buate panic attack asen koroya umanchumuli ili unero musubati oye wamoteli Mariko aso wenge sana mwanchumuli nyo kwa lili chi video chia kwa lili ili aso mtandao na wakora na kwa lili inga niga nchete mangananya sae mwano sana niga kuyume na watananya sae na seki kwa ilu mwaka kone ase ewe unibiga na atakete na inje ngenjoi na kubera monere ase ewe unibiga mwanchumuli ili niko bale amo na Jafeth nigare mumuru mwabo nyagusira nere niga watu wa minto nere na wakimu kimu etu muichano mwanene ase nkoro yae kurende mwanchumuli ili asu wala singi ncheke ya nawe kaiga ya udiiga na singi nchunga na muta iguwa mangana au kwa nikaso wango sana ya usaso wime sana kulinde niko umusubati ujiga umariko hako tevi Jafeth inga Jafeth noyo ulega iga mwako sumuruba ukwana nere utenga umaitina Jafeth umwano nego so umwano umariko na wate eke ewa kiyogo tera eki ya sana tafadhali eki ntukante tonko lere asinga niga
Nigo gende umbuatro mwana okoboko nero mosoi ase gikundi kige go somosoi asoboteli ilinere tuare atuare chinguru chioko tera na kubakanya sae ase nchira ingabune yu. Manchumo liyali kapa mwanentu mbako mwelio ilindeto chi ukwera na kotebia ali agendrete kukoreka na asoro ngururi wasasese ya Tanzania. Boy go manchumurieli, nigo akumotebinga gimetenga mwano gona metagotera, nanda wikatumwa tokoboko elinde etaya wose elinde egangenene yatato mwabo enyare koba ekorotina. Manchumurieli tuendandare, niga nkwire ase mangana yiga elinde to wendra sobwamo, kenda ku subscribe onjo subscribe onjo subscribe, nande nabo go share onye turanya ra go share. Wachiri, ya janga hili zito, Mungu awatie nguvu katika uzoefu huu mgumu tunaouendea sasa. Mungu awatie nguvu sana. Lakini pia nitoe pole kwa kanisa, kanisa la Adventista wa Sabato. Michael, Michael Joseph Bukulu ni kijana ambaye kwa kweli alikuwa ni tegemeo kubwa sana kwa kanisa la Kahama. Mpaka sasa analala mauti, alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni shemasi. Na akiwa shemasi na mtumishi akiendelea hivyo, amehusika sana hata katika mkutano ambao nimeusema. Mchungaji pamoja na wazee wa kanisa walikuwa wamempatia kitengo cha kuwasiliana na kwaya ngeni kutoka Dar es Salaam, Light Bearers, ambao mmeshafika pale kambini mnaiona inaimba. Walikuwa wakimtumia huyu kijana kufanya mawasiliano. Anasema wamesema watakuja tarehe fulani. Wamesema tutatuma nauli kiasi fulani. Tutawapokea siku fulani. Kwa hivyo hapo zungumza hivi na zungumza mambo ya siku chache tu ambazo zimepita hapa nyuma. Lakini sasa kijana wetu amenyamaza. Poleni sana. Ni mshale mkali lakini hakuna namna. Lakini pia nitoe pole kwa makanisa mengine pia jirani, lakini pia kwa makanisa mengine ya aina yoyote, maana utumishi wetu ni wa aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitoe pole kwa wananchi na kijiji hiki cha Mtakuja, maana tumempoteza mwananchi, mwanajamii mashuhuri ambaye amekuwa akishiriki pamoja nasi katika huduma zote za jamii kama kawaida. Poleni sana. Poleni sana. Kwa kweli Mungu awatie nguvu. Tunatembea katika kipindi kigumu hiki. Na kwa sababu ya neema yake naamini ataendelea kutufariji. Na nina hakika siku moja ikiwa tutadumu kuwa waaminifu kama Michael alivyokuwa mwaminifu mpaka hapa mauti inamfika, siku moja tukiwa mbinguni, Mungu wetu mwema wa mbinguni atatuonyesha fungo hili kwamba kwa nini ameruhusu litokee. Atatuonyesha. Na pengine wewe na mimi tutakuwa wa kwanza kuondoa taji zetu katika vichwa vyetu na kuzitupa chini tukimshukuru Mungu na kusema ni za haki na za kweli hukumu zako, Mwenyezi Mungu. Binafsi namchukua Michael kama mbegu ambayo imedondoka chini. Tuna hakika